Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu na karibu tena katika No Oven Week, wiki ya bila oven. Tuna bake, tunatengeneza vitu tofauti bila kutumia oven. Na kama unaendelea kuipenda na kuenjoy videos ambazo zinakuja, usisahau like video hii, inanisupport sana. Nitatumia siagi nusu kikombe pamoja na icing sugar nusu kikombe. Kama huna icing sugar, blend sukari yako ya kawaida tu, haina shida. Utachanganya vizuri. Baada ya kuchanganya hapo nitachukua hand mixer, nitaichanganya mpaka pale itakapotokea, yani itakapokuja kama nyeupe. Utaona hapo katika video. Kama hivyo. Baada ya hapo utaichanganya vizuri, alafu utaweka maziwa. Nitatumia maziwa ya fresh tu, vijiko viwili vikubwa vya maziwa, sitatumia mengi. Alafu nitatumia flavor ya strawberry ambayo haina rangi, ambayo iko plain kama mnavyoona hapo. Alafu utachanganya vizuri. Baada hapo nitatumia unga ngano vikombe 2.5, lakini nitakuwa naeka kidogo. Baking powder nitatumia kijiko kimoja cha chai. Kama mnavyoona hapo unga ngano nimeweka kidogo, nitakuwa nachanganya, afu tena naeka kidogo, nachanganya hivyo. Utafanya hivyo kidogo, yani huku unachanganya. Kama unaendelea kufurahia wiki hii ya bila oven, like video hii kama nilivyowaambia, na usisahau pia kubonyeza kengele pembeni ya subscribe button. Itakupa ujumbe kila siku ambavyo video inakuwa inauploadika. Kama mnavyoona hapo, unga tayari umeshakuwa vizuri, vikombe 2.5 vya unga ngano. Kinachofuata nitaugawa mara 2 kwa sababu nataka nipate ambao utakuwa kama pinkish flani na wengine utakao kuwa plain. Ule mmoja sasa nitawekea rangi hiyo ni rangi ya nyekundu. Nitaweka tu kidogo, nitachanganya, itatokea kama mtakavyoona kama pinki flani hivi. Nimetumia rangi hiyo hapo, ni ya strawberry kama mnavyoona, inakuja na harufu pia ya strawberry kama hivyo. Baada hapa sasa ndo nitakapoanza kusukuma. Kama mnavyoona hapo kuna madonge mawili, kuna hiyo ya pinki ama nyekundu na kuna hiyo ambayo ni plain tu. Nitagawa, nitaanza sasa kusukuma kutengeneza shape tofauti unazopenda. Unaweza kama una hizi cutters, cookie cutters, unaweza ukatumia kikombe chako ama glasi zile za mviringo, unaweza ukakatia nazo, ama ukatumia tu wakata mwenyewe tu kwa kisu ukashape vizuri. Baada hapo sasa, kama nilivyowaambia, hii ni kutengeneza biskuti kwa kutumia frying pan. Kwa hiyo nimechukua frying pan yangu hiyo hapo, nimeipaka siagi mwana ili biskuti zisishike. Alafu nitaziweka sasa, nitazipangia huko. Unaweza ukatoa chini na kisu kwa sababu inakuwa kama imenata na sijakandia unga. Kwa hiyo unaweza ukatoa na kisu tu ama na kitu chochote ambacho unaweza ukakitolea kwa chini hivyo. Utazipanga vizuri kwenye frying pan yako. Hapo naendelea kusukuma zingine. Kama unaona video yangu nyingine ya cookies ambazo ninaonyesha shape tofauti, jinsi ya kutengeneza shape mwenyewe bila kifaa, link itakuwepo mwisho wa video hii na hapo chini kwenye description box. Hizi cookie cutters unaweza ukazipata katika maduka ya vyombo, ukiuliza tu cookie cutters watakupatia.
Baada ya hapo, kama mnavyoona hapo ziko hivyo vizuri kwenye frying pan. Jitahidi utumie frying pan kubwa zaidi uweze kumaliza haraka. Nitaanza sasa kusukuma hizi zingine za rangi ya plain. Shape ni zile zile tu ninazotumia, nyota, round, hiyo ya kopa, ya maua maua ile, hivyo hivyo tu za kawaida ninazotumia. Nitaziweka pembeni hizi ili niwe nikitoa kule jikoni naweka tu zingine haraka haraka. Kama mnavyoona hizo hapo ndo shape, kuna kopa, kuna nyota, kuna round, kuna ua na kuna kopa zingine. Sasa kama mnavyoona hapo jiko moto ni wa chini, gesi nimeweka ni ule wa chini, ukiwa unazungusha ule wa chini kabisa. Afu nikaweka frying pan hiyo hapo chini, afu nitaweka hii juu yake. Umeona, ili kusaidia moto, yani moto usije direct. Unajua gesi hata kama nikisema niweke moto wa chini sana, bado kwa gesi bado ni moto mkali. Umeona? Kwa hiyo ndio maana natumia hiyo frying pan ya chini ili kusaidia kuregulate moto. Utabeki kwa muda dakika 30 mpaka 45 kama mnavyoona hapo. Ukishaanza kuona tu kule chini kuna kama brown, unajua biskuti zako ziko tayari. Kama hivyo. Simple. Unakuwa unatoa tu unaweka zingine, unatoa tu unaweka zingine, unafunikia unaweka zingine. Hakikisha pia mfuniko wako wa juu unafunika vizuri sana, unakaza. Kama ukazi unaweza ukaweka kitu kizito kwa juu, ujiwe ama sufuria nyingine nzito unaweza kuweka kwa juu ili ikaze, ili iweze kusaidia ile joto kule ndani lisitoke. Kama mnavyoona hapo naweka hizo zingine nafunikia. Baada ya kama 30 tayari. Kama mnavyoona hizi hapa zilikuwa zinaanza kuwa brown sana, ambazo sikupendelea iwe hivyo, lakini kama mnavyoona haiunguzi bado. Hata ukiacha kwa muda mwingi, kama huu ni muda mwingi sana, labda ujisahau sana, haiunguzi, na hivyo bado ziko nzuri. Kama mnavyoona hizo zina utofauti, kuna hizo ambazo ziko nyeupe ambazo nilipenda ziwe hivyo, na kuna hizo ambazo ziko brown ambazo zote ladha yake ni nzuri, hakuna ladha ya kuungua hapo. Baada hapo naanza kutengeneza ile cream ambayo nitaweka katikati ya biskuti zangu. Nitatumia icing sugar nusu, nitatumia na siagi nusu, nitachanganya vizuri. Nitaweka hii flavor ya strawberry ambayo ni plain, nitachanganya. Afu nitatumia mixer, hiyo hand mixer, nita mix mpaka pale itakapokuwa kama nyeupe, lakini usimix sana pia, isiwe nyepesi sana. Baada ya hapa nitachukua kidogo ya hii plain ama hii nyeupe, nitaweka kwenye hiyo piping bag, ni zile za icing sugar. Umeona? Nitaweka kidogo, nusu yake. Kama hivyo, nitaweka pembeni. Alafu nitachukua rangi ya nyekundu, nitaweka kidogo, nitachanganya kama hivyo. Alafu nitachukua piping bag nyingine, alafu nitaweka hiyo cream ya pinkish. Sasa nitaanza kuchukua hizi biskuti zangu, nitaanza kupaka hiyo cream. Alafu nitachukua nyingine nitabandikia kwa juu. Hivyo. Nitaweka pembeni. Hizi hapa nitapakia nyeupe, zile ambazo zina rangi ya pinkish nitapakia nyeupe. Hivyo. Tazibana, unabana vizuri, unaweka pembeni.
Kama unaenjoy video hii mpaka hapa, usisahau kulike. Kama ninavyowaambiaga kila siku, inanisaidia mimi na inasupport sana hii channel. Pia kama hujabonyeza kengele pembeni ya subscribe button, tafadhali bonyeza. Itakupa ujumbe mfupi kila ninapo upload videos. Kama mnavyoona hapo, biskuti zetu ziko vizuri, ziko crunch. Nitavunja kama 2 muone itakavyokuwa. Usisahau pia kunifollow Instagram @Ika Malle. Hapo ndo tunapochagua video gani iende siku fulani. Hope hii recipe itakuwa imekusaidia na utakuwa umejifunza kitu. Kama kawaida tutakutana tena kesho. Bye bye.